mbulu ya kuyaparuo na situasyo hamandiyo. Ekangabu mbulu ya abo ya paruo na situasyo madiungu junambi ya abo. Eka mbulu moja baba parupashi ya meli, hawonu stasyo hamandiyo. Basi mnyezi mkwamba, wa idha ghashiyahu mawujun kathulali, da'au Allah. Baso wakati uo, uomba mnyezi mungu. Wandu wako karimaze jahazi nezemelizo, da'au Allah. Uomba mungu pia wakati ula. Mukhlisina lahuddin. Tena ura hataze roho swafi wa umbu mungu za kweli. Mukhlisina lahuddin. Uomba mungu swafi wakati ula. Je, dekaili majeli isangi yoha gagwako. Au example tundo barini ndo hawani nga we harima ea mviyo. Ikanga harima mviyo ya ndise gwa. Mru hafiki urkabale ya mviyo nge wawo. Mru ye gwa ya ndise ya mviyo. Wandu wandi so ni kwa ze sovetaji. Wala sandi sofa ni kwa tuwa hunu. Wala mbila na mrenge uishe mru atangaza. Haina mru na vure mbelo alo ni ya choho nyo. Wandi sota hunu. Banga bu problemu ya mviyo. Ike wakati ule maluja yo barini. Awe maluja yo mbingu ni ima yingu. Akangabu ye maluja yo barini de bahari ila. Ngabu ye maluja yo bojuyi wona rambende mayingu yala. Ye mayingu tsena. Gwa he mayingu yale. Mawingu yale. Ikangabu mriyabu ya paro ye nshistu ya suha mandiyo. Ujwe nambiya abubu fundi. Ukahuono ni kiko mantera utapewe. Ika paro ye nshistu ya suha mandiyo. Mgezi mgamba. Wa idha ghashia humawuj. Kadhulal. Eka wanadamu waparisa maluja ya mengi maurishidza. Mpaka mtu asifikiri usidzama. Barini hule usifiri usidzama. Awo hawa ni hode mayingu yale, mawingu yale ya menja. Hata gwa. Ya mvyo ikazange ndawe mayingu yale. Hata kutuona bu mzee. Hata hubuli wale nirisha hunu hunu ibulo kutuona. Kutuona bu nsi kutuona. E mayingu ya baya pia. Hujusema tuangalaji. Hata kutushinda wawona hule wala hule. Hauka. Mawingu ya baya ya tsoda ya mvio nga we hamahu wala utilo harimu wa giza na shidza. Mauri vale utubiso harimu wa shidza kusiwona wangala dirisha kutuwona ila de nzinu nuwar vonze nuwar. Mawingu ya mvio kazangenda we gwa hila. Nyezi mungu amba da'au Allah mukhlisina lahuddin. Baso wakati ula wanru wawomba mnyezi mungu vre. Wanru wala harimu ya mvio hila. Na wandu walo harimwe meli. Walo harimwe leja pawa lila. Da'a wallaha mukhlis. Ishe aya. Mnyezi mungu amba o wakati ula. Dans cette moment là. Il faut prier vrai. Il faut faire doua vrai dans son cœur. Mnyezi mungu amba o wakati ula. O wandu walo harimwe anvio. O wandu walo harimwe meli. Ishe lebo wakato kapuja kanvio shabo. Ngari parewa. Meli ni anvio pia yondizo. Oloari mianvio, oloari mweneli, hauye tren, huone ibala mbiyo ketu kiruzia, kwa mbiloka ye freta, waye tren, memu tren, eka ye tren, tso bala mbiyo gende, ketu kiruzia, irebe kiri haraya, angalie bumzi, ye tren, tene ibala gwa gende haraya, mnyezi mgambe wakatula unruombe, mnyezi mgu za kweli, mnyezi mgambe mukhlisina, tena ura hata zemia, lahudin hamungu swafi uombe mungu za kweli wakati wa mvio haini mndubale tsoto weshio ya kanisho wakati leo handisa zaidi wala towe yasin wal qur'an alha wala hatura astaghfirullah wala nisubua amma yatasalun baki wala haini mndu andisomba mungu wakati leo mndu uombe mungu ye hata watu wa islam wakati leo handisa uombele ya habari za hao hata manaswara ima kapia wandisombele ya zidu zao wandisombe zindongo za kili la glizi za hao ni za hao. Hata wala watu wa islamu. Mruwa unuwa katula wandisovumbwa za dini za hao. Hata uti islamu kusha andisofanya zindongo za hizu. Uji kwa santre pia ni mna andisomba. Hata wala uti islamu. Ani muzisoni, se vre ou se pa vre. Mnyezi mungu ye kabla bandrabu. Izo mungu ye hamba yuzu kwele. Ani muzisoni, kama mbrewa parwone stu ya soma ndiyo. Ukama hala uono stu ya soma ndiyo. Ika usanto ke ayayo. Hakika bufundi ayayo huyu uono mahala. Ukabufundi kama la fulani wakati stu ya soya jiri. Basi hina mruwa tso jiko santre na uomba duwa bufundi. Hata wala watu uswali pia ni manisa. Hata wala walona zenyile za kibumarli. Hata wala watu ya zenka ameshiwi na jana. Basi bufundi ni mratu juko santri. Allah astaghfirullah. Pia. Wakatule kabati mungu kwa shele ya ima pesa ya hahi.
kabatsi mru kwe shilai mali ya hai, kabatsi wakati mradungo jibu wakangena magari, haringena nyumba, haringena nationality, haringena batima, haringena wakatula pia mru zidi waza. Tu. Mru zidi waza. Pia. Mru zidi waza. Mru zidi waza. Subhanallah ilazim. C'est vrai ou c'est pas vrai, nous disons, nous me répondons, nous disons, nous disons, nous disons, subhanallah al-azim. Nous disons, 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 nous inamna mrokoka hato wanduwa tsuswali hata. Nyezi mgwamba, fa idha wa idha ghashiyahum mawujun kathula lida'u Allah. Eka wasa wanjo harimwe problemu yue maluja ne gogwa kwa onungo ndo wazame. Da'u Allah. Wawomba mnyezi mgu bas. Mukhlisina lahuddin. Wawura hata mnyezi mgu suafi. Wawura hata niya ya kweli. Hini mru. Pia hini mru. Ye resulta hindi nibo fundiye shele ujo urambi ye nrongo ya vili ya jiri. Rahaze minutize jahi sarti jo wasuli 2 heures d'état. Hukamba kutuanza wasuli 2 heures d'état. Gara nzoro lio mungu zaze minuti. E abili nda ibitera kufunda mtimizi yako. E ayabendi ni fa idha najahum. Falama najahum ila albor. Nyesi mkamba ekarisari wasove. Ekesari wasove. Ariwatoo harimwestu ya soila. Mrauno ke melinge zamao. Waumbu mgubalata riwahifadhi. Ishe aya. Falama najahum ila albar. Base karsari wavukisha riwasove waheya woju. Mra wasuli woju. Obarini hula ha woju. Ula kumayunguni hula rimwamvi gogogo ila hasove haka ansi. Havuku. Famini humu katasid. Ngabu wala mara mungu wakushukuri ya mnyezi mungu. Shangabu wala wakukufuru wa mayajhadu bi ayatina. Gabo wala wakukufuru harimwa aye nruaji hamba idhahum bi rabbihim yushrikun. Ekeisati wasoveti watoo harimwa tabuila wakwa jafa baso wenji walobala bi rabbihim yushrikun. Wauka ujuma ushiriki mnyezi mungu. Ushiriki. Waudi wazazila waka uombe abu haribala. Waudi wazazila waka uomba buharivala. Uzidala. Atazebi waka uzubala uzidiwaza. Uzidiwaza. Ukabasi uzidiwaza vana. Mirobi mishirikuni. Iwe habo jubala basi. Watu uzidiwaza. Vala horoha vala. Vala usukula vala ngondwa rumabali. Bumze. Ulandula ya kaho barini ya kauhe ya yamba. Ya Allah. Ya Allah. Yewe. Vala haroha vala. Vala usukula vala basi. Vala imasuhu ya ngondwa rumabali. Vala haroha vala direct vala hende ngundu ya nwe mvinyo. Vala haroha vala vala ngujoka ushukuri ya mrumruaji. Ya piloti wala mhodari. Yezi mkamba faithahum bi rabbihim yushirikun. Vala ngujoka ruda shukuri na vala waka uombe mungu. Kwa jaka uombe piloti. Kwa jaka uombe ya balie jehazi. Kwa jaka uombe angabu wenji mapiloti mahodari na zamvyezi huu. Vwa wenji wa bali yao jahazi mahodari nozi zama. Vwa wenji wa bali yao meli mahodari nozi zama. Kwa la unrabu zidzama. Sevre ose pavre. Ekamba kwa ringo rojuta piyako. Sevre ose pavre. Ajaliye hijaka ina mjuzi. Mtunake mjuzi hata basi kapati ukari. Umuhodari pilot. Mhodari. Ajaliye. Eka mguwabe hei ajaliye sababu safini. Umuhodari joko proteje. Sepa pilot. Eka mguwambale garinga liwao. Yumunake mhodari hata basi. Ye matoyo kawono. Kamhodari hata basi. Ajali uo mungu nejoka uprotege. Basi wala waka uomba mungu. Haukeza heyazi hahadua. Eza sihazi sihadua. Haina zahajamruto uomba dua. Haukadua ndikuka na faida ijana takfif. Ivungu uja zinrongo ijana takfif.
vawa wombo mungu wala, mungu wa sove, ya wahifadhi, vahe mungu hawa sove, heza duwa wawomba, baseka wahea, faithahum bi rabbihim yushirikun. Na hiyo ndiso shiriki. Wala mungu umabareni, wala kuna wanaenda swali rakambili ya shukuri, kanofunga tumu ya ushukuri ya mungu turajuru, kuna wanaenda ya towe swadaka, yani kenrongo njema zakhiru, kama natowe swadaka, wala mungu mvifukisha, kuna wanaenda ya kensari mwantungu, za dini ya shukure mungu jame valangu ndu ya shiriki mwanzi ngutu andi savali ya piloto ule mhodari ya mashallah marahabu ya valabu wakarimwe jahazi hudu ambaye piloti ya wakarimwe vio hudu ambaye piloti wakarimwe vio kudu jima hudu ambaye piloti wakate piloti kwa ilane mayinguya na hudu ambaye piloti hudu ambaye piloti nivukishe hudu samba hudu la guwa piloti ya piloti nizo waka humumbe mnyezi mungu waka tulestu ya so ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Rabbi niso sone Qur'ani. Wakati wako uzama bala kudambia wala ya wala mungu fanyo ntine ema lujanga umenjira hana ya vedetike tushinda bala basi bala baha mungu ude humusufe wala kahendiso wakati zendo wazilo normali mungu endo shava hesu tia suyo yi bakisha na mnyezi mungu alafu mna roga nge ya mungu toto artikel ya pilotula mhudari ya vio zilankali wala ya erit jinjini ilase bon wala ya erit jinjini ilase bon ya erila haribala ngeo na machine speciale haribala ilangeo na moteri nraru haribala ya jahazi ilabala itilu ajau ya latifa idha humbi rabbihim yushirikun fa idha humbi rabbihim yushirikun gojo parisa wakansi ngwatia wanrongo za batani na uswifu ola na uswifu ya mvio na uswifu tijije na uswifu ya bale meli na uswifu bale ya mvio ya wola mwaka humomba faidha hum bi rabbihim yushirikun subhanallahi alazim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim watukufu yonde ndongo ya mwando ya jiri esheleba tibaki sana wit minuiti au rambe set minuiti ilirjouzia na kabula ye darasa ilirivumwe hata maudu ya he ye dua huganza hahe rabbal alamin ilirjouzia hata maudu ya he dua rejirifange edua maudu huhanza hahe rabbal alamin. Ya wawasabu watukufu wa kheri wa imani na rishilie. Enrongo ya vili ya jiri ndaivi tena bufundi ribeze rishilie. Shanga ruwambao mnyezi mungu ya rijaile rike wanduwa ushukuri ya mnyezi mungu. Haini sarjuhu hunrwa nimbi sharike wa mungu juu. Ekazilawa arimshukurie narambi amin. Narambi amin. Mnyezi mungu na jeli rike harumu wandu wa kushukuri ya mnyezi mungu. Haini zijuri hunda rikebo mungu jura ambi alhamdulillah. Ika uhundwa nimbi, ngapo wenji wa hundwa nimbi rahanawe ambi alhamdulillah. Ika uhundwa ninjema, utijibuwe bangapo wa hundwa ninjema zinjira hanawe ambi alhamdulillah. Ikanga we nasusi na hamu horoho nezutabishao va watu wengi wa nasusi nyingi rahana wawe amba alhamdulillah. Ikanga we mwade va watu wala na mabwade mengi rahana wawe amba alhamdulillah. Ikanga we harimwa sufransi na tabu tantongo kazi sikiri amba alhamdulillah. Banga wa wanza wa hundezo zinji rahana we ye diferansi ya haho na we davoka we uhimidi ya mnyezi mungu hushukuri ya mnyezi mungu, wawo kwa jahimidia, wawo kwa jashukuria. Iyo ni difference. Iyo ni tafauti. Iyo ni difference. Iyo ni tafauti ya hahona wu. Shauti sambio kabo fundi, wanunga mina problemu hata, sonti pianga sina problemu. Wanunga pati mrulondo hodahoni. Kabati mrulondro ohazini. Kabati mrulondro harimwe maisha hae. Kabati mrulondro sonti pia nga sina problem. Na mashaka na problem. Sonti pia. Ungawe mwade ban sonti pia ni mruge na mabwade. Bofunga mina susi sonti pia ni mruge na susi horohoni. Shangawa ulona susi rahanasi. Vomtu alona mabwade mengi rahanasi. Vomtu alona problemu rahanasi.
ye difference ndaboka wewe huamba alhamdulillah hujokanga we na Mungu hujokana zembizila nga we na Mungu hujoshinda zitowe hujokaze njemazila ya hunika Mungu hujokaze susizila atoshinda azitowe nga we na Mungu waho huamba alhamdulillah sonti pia narambi alhamdulillah rabbil alamin narambi alhamdulillah yon di difference c'est ça la difference abanunga wakoza urahanasi sha sisi ya difference de kaomba alhamdulillah wa midam yezungu nga wolowa wadera hana wewe wade ulonuo sha difference de kaomba alhamdulillah wa midam yezungu nga wolona nziro rahanasi basi mrutso kabo mguju alhamdulillah rabbil alamin tsokabo mguju alhamdulillah rabbil alamin rezenje mazahunda utsijibu valets kanakili valets kunono utsijibu karibala wa intelligent bala wa jonde mana wa hunda yem rumme holland mana wa hunda hazila ndemana zenjema upara alhamdulillah bangabwalona njema rahanawe amba alhamdulillah zembi utsenono alhamdulillah bangabwalo wa irahanawe yede namna ya mwanadamu islam hizo haumwambiani yabili na rambe sonsipia alhamdulillah alhamdulillah abasa na njoo harimu ndongo yabili baze minuti abasa sazibaki 5 wala tamba 7 8 ze 3 zenzazo tibakishana 5 minuti zabaki 5 minuti ili rujuzia rirepoze lewa na kabula maudu randisedu wa na kabula bufu maudu maudu lazima randise na kabula 20 heures justi inshallah rujua nise na kabula tamba inshallah kamu wabendi bufu katira tara yun minuti au 2 minuti au yote kusu lisha tamba inshallah kamu wabendi tamba inshallah kamu wabendi bane kamruhamba ngamjo huja insha Allah mrajulani udhurika jaji abukutina rusambe mrafa hundu madhambi ukata unda dhambi ukahamba ikamgwa benzi ani ikamgwa benzi yede yende difference bano insha Allah inumonsi ngotyo baraka mguya barikize nongo de ikakuja shinda wazifanya kuna hundu madhambi sheka kuja ta insha Allah ikakuja fanya bo hundu madhambi ukabukutia promise sweet maudu botasia maudu botasa mjohuja kujamba insha Allah eka kujenda memu ngawe mwade memu hure mwani gari abuhundu madhambi ukahamba ngo johenda kujenda eka kwambia mruka abona rifanya ndongo fulani meso vojoni kujamba insha Allah vaweka kwa jenda abuhamba ndrabu eka kujenda abuhamba ndrabu abuhundu madhambi kujenda sheka kwamba insha Allah et comme quoi avance, si Dieu il veut, kuja ukoza, kujaja, njaja utikoza, ayabundu madhabi njahunda ukatamba, et comme quoi avance, si Allah il veut, et comme quoi avance, alafu Mungu kajanza, kajavenza, kajanza nji, zabarindi, ukatika mwadi. Valarambari para, nikudali parai, tidiwaza, tamba et comme quoi avance, alafu, tidiwaza. Nyezi mungu ya rumba riko udiwaza. Si wanadamu si udiwaza. Si wanadamu si udiwaza. Ya waka tuku tina dhambi. Waka tina dhambi. Ya waka wewe kuteni ya wende. Urudi wamba eka mungu wa wende. Ya waka usakuto wa excuse. Eka hamba insha Allah. Awa deja huombu mungu. Ya zite baraka wende. Urudi huto wa excuse. Uha mnyezi mungu. Uka utinrenge na dhambi. Eka njenda bami shiumbe shahaho. Ikanga mimwadi njenda, ikati swani roku tilala, ikawajiri nrungo zilo gravura hana zinu, ikanso poro malahundu wa jinja wahi, ya wolu utinrenge na zambi, batamba ndika mungu huanza wewe. Ya Allah. Mtuje kama basa msanga mwelewa faida, insha Allah. Bisa basa wanwa sawandi sorambu we faida, insha Allah. Utambe suir, no. Hakanga wanada mbukika wambio, kapa mjoku uja suir. Kutawane suiri, babu mgojoka kumunika madhambi, asa suiriyo. Awasa kumunika suiri, awasa kaka jaja, nabunga madhambi. Vwa madhambi wii, haukamba suiri, suiri. Utsoja meso suiri, suiri, babu uparama, eka kujenda babu uparama madhambi. Memu hukoza, ngaula pitali. Memu ya mramba sava, kabati za sava. Memu wala mramba, no, nga mjokanga we mwadi, we wakujaja sava, tizijokanga we mwadi. No, memu hazijua ngawe na madhambi. Memu wae haupara kwa mbioka no tijua kema na watu uja hariba nunga wana problemu da huoni sava tanketipa no tujuru nge na madhambi hauka hamba suiri kajamba insha Allah paske hamba suiri hamba ngujo suiri apole kalima nisalanzi wa harimu ulime ma yalfidhu min kaulin ila ladaihi rakibu na antiti
Yondi maana ya darasa ili mrielewe mtu. Vane faida hizi darasa zinu, utuelewa mtu ngu nyingi kwa kuzishu. Severo sepavre. Kwele mtu kapotola trajee mwana. Severo sepavre. Emana vwantungu nyingi usizijua be kuselewa maana ya hetini. Vwantungu nyingi usizijua be kusizira mbuwa. Diferansi tininu ekatila guwa inu inshallah au tala guwa. Ekata mba suri vavo na madhambi ya utisi. Be darasa isiweleza iliwelewe fete. Darasa ngejoweleza mtu iliwelewe. Bufunda tibambi ya mduka suri lia ke suri kamjo henda no. Apeka mba suri kakujeda mbuwa na madhambi. Aborangulewe deja kusahu jibiwa. Won sawujibiwa bwanzile ngo joshanje baba bufuna ngula nsamiba mitswambia mnduka swira mjohuja awe ngombe no ngabantu bokeka ngombe inshallah hamba no yakubise kuna kakuja amba swir no mi mwana adam mitsi mungu wetsi mungu yesu iri ndai yeulo swire mdzima basi Allahu rabbul alamin yeulo swire nizo yafanya wo nizo yafanya wo yemzima basi Allahu Rabbul Alamin ndi ulo swiri basi mwanadamu kati swiri namba mrungu hoda hodi ngojojo kebanu emrumshe ya hudunge votasi na valanga mwishiliana ngamlao ngamlalao valanga we na tomale ukango juho votasi ulekeze wendo shindwe ni wahulie mrumshe wa hodi mrumshe votasambe ndaza mkenisha uke banu wene mwana hakonga nyendo normali e mwana ho ya rohe bala yende ya ushitake ambe humuwa ladi mwana ho mza mkenisha uke banu wena mzadza hakondini ya rohe bala ambe mwana wa ihan fanaja ya utari mazibwata mkenisha haya ya mwana hako yende utari mazibwata mkenisha mjomba hako keba la wambenga wa suiri na jaya unajaya botasi ya juhe mjomba hako yende ukazendabwe utari mazibwata mkenisha kabati mru ulo suiri toti mungwa ya chende ulo suiri chasi isi kabati suiri swiri yo mungu, mtu wabia insha Allah, kama mungu wabenzi. Mungu wazite baraka, mungu wajelezi kai. Shaswiri, swiri da hii. Mrujo habofu kweza wendele ya vili, eshelezi minutinga zanduza hisa, shatukanzani mweleze, nizi nukwezo. Yo hata shahula, mungu kandamba mjuhule, shahula yisho swiri. Hau kama mungu dunda madhambi, kamba swiri. Awotu ulali kama ulujirile mbanku hutiyo, swiri, swiri, utambe swiri. Hau kama mungu madhambi ya bure. Amba insha Allah, kama mungu wabenzi. Insha Allah, ikamuwa benza jarle nkuhiyo. Zabarindi, badi mrujwa hapishwa mba hindunu haka kaili. Mrujwa haka hoda honi swafi mrua pihemba hindu hata mrua iwa huwa hansi wamezaju. Mrua kakashidula hata akashili. Wajandrongova la mrua roha shili wani wandu waji. Hau mrua jilwa ni wade hata shakula shila mrua kakajala mrua ndo lapitali. Haumrunge mnono bala watsoja voyage bala mraro hamra rendeje mrado paro wana eshaula ngisho meza jubu mama tuva manje nono tihanso meza jubu mama yekumkutsukula nono ale manje manje je vais venir tard on va manger autre izo kivi na shila shahula shilata wende wapiha walekeze shahula yumrujwa hapie shahula mraba besha mruka jaro mrujwa koda hona kaka shiliranze shahula shila utojua tawa dabu ni vale ushipi hule kezo hanto mezani uje ulenda weno wana ndini uto dekuraje ha uto lawai apeti ya peti lawa ya hula ulawai apeti ulawaze ndini badiba nini rungo insha Allah kamu kwa pende ulawai apeti unamule mama tu majipa no vale abu na mba cha ila sebo tasava ui no mama ulazim vale bas vale mba cha ya hana bas na vale hapa maele na mtuzi ya vile keza hahanti wajewale bas roi ya mvito la wendini no mama tu majipa no vale mba sandwich ila na hala sebon le sandwich ke tu amene sebo no mama ui sevre ya weka wamba insha Allah abu kutina madhambi au kamba garjo ujarile mba hindu insha Allah kamu wabenza abu kutina dhambi au kamba de kamu guhanza kujenda alhamdulillah kuja kusudi wa wendi kawaka yoti madhambi yoti dhambi eka dhambi zoka namba mgundi ya fanya shamrongo njema watu ya niye uja ufanya mrongo wame ika mungu wabenza nchungo njema kujenda kuja kusidi wa wendi alhamdulillah sefini abu kutina madhambi abu uti ya eskizo hamunguka amjonale mbenduyo eka mungu wabenza eka mungu wanza njenda mcha kusudi wa ni mungu nende tika na udhuri tika mwada udhuri hizo yode na mnabu watu kufu abasa inu ngarambokan insha Allahu yeduwa ya hatu maudu ngarjo ya ndisa na kabula abasa na njari mwenrongo ya bili bati bakisha na 3 minute balati kata mbaba baki 5 minute abasa inu ribakisha na 3 minute ndiza baki ribakisha na 3 minute na rambi mwenrongo ya bili ya jiri shanyo tipia nga mwanzo mtu yeo mwje mwambi inshallah
Namambe inshallah. Commentaire ya wambe inshallah. Hina mdabu nambi. Maudu ngarjofanya edua wo 20 inshallah. Ramba inshallah. Eka 20 yenje za 1 minute eka 2 eka 3 kartina madambi. Au karamba inshallah. Ramba inshallah. Et comme nous avons terminé une minute, deux minutes, j'ai carrément inshallah. Nous avons inshallah, nous avons dit, kina tso kirin tso kantsi banu ntsweleza rongozo akia mana uharata bufukasuri madabu andu wanungu watu jo dekonete banu wenzao zero kongazo jo uleme wazife zinuroho banu mawe banu mema mrongozo wanadamu zinuroho nganzo wakatini tiye rongoza uhara wanje imani warindinde wakatini tiye rongoza tranquili wakatini relax zeroho wakati watsehembabi wakati ni namna ya darasa banu mintsari mwa mhadho wara Banu kama nende mboko kwa tsune lewa raha. Yenu kuto yunga nzo welewa. Tijoka majuha. Rane jambi mna kiso wajuha na ujambaza rongobili za jiri la jotimizi. Vanu darasari mwinterneti inu tisawa na muha dhwara. Inu tisawa nekanga mumsirini. Banu kama jambi, wofu vanu fundi fulane kangu to darasa. Ya uchi kusantri. Ulangu msirini nguto darasa. Minti msirini. Walangu msirini hafanyange hajahati ya uharimwa ya interneti. Mimi nzi msiri di nto wawo. Nzumrele. Bufu wala fundi fulani haka suriye darasa. Shaula haka msiri ni. Ula karimwa muhadara. Badiba nato muhadara angu mitoka suriye muhadara. Ika ngamfanyu muhadara. Uzisandwa kwa muhadara. Sitoka suriye muhadara. Rambu muhadara wandu wa shemeza wali la imani. Ija wakati mrati sahiba mititi. Hujumani. Inda uzisu msiri ni kanga mutubu mferme. Pari. Inda uzise frevalo kanga mutubu marse. Ika midi otse kwa mimbari. Nduparole na ita mimbari. Kujaparo ni wana natseha mimbarini. Jame. Angalia Facebook ya wana YouTube. Wangaleze hutubaza hangu niko hutubu. Yekanga mhutubi ilo wando msiri. Angalia Felix Piato msihiri niko hutubu Felix Piati. Nomsihiri niko hutubu Frevalo. Angale msiri. Eko paro na titsehe mimbarini. Uparosha tamba hadisi ya utseha mimbarini. Uparosha tamba betizi mimbarini. Kwa mimbarini muka surie. Ni utuwe hutubu kabala nga mbrini tigabilo wangu wa amini mungu. Wala wangu wa rantse malaho ya hawaja wakansi wala speciali basi waishile hutuba ila. Wala wangu wa ruha wajahari mwesalila waje waishili umhadhara ula. Nuka suweleze nungo pia. Shabana ruma interneti inu haina nrongongi zono mahala hazo. Na haina mahala nga boze nungo za hazo. Sina ujwa njeba nunjinkensi inurdweta. Homsirine hutuba tifanya 30 minuti suweleye. Umhadhara amjoko fanya inurdeta baso muhadhara rimwe sali surie sina ujwa njenkensi wanu inurdeta na dozurdeta za kamili mru mzanzi ulona hazoda honi na mwanamshe wanzo ya pishe mwana na mwanamme wanzo ya lekeze mru mshahe na mru wanzo ya lale na mru lona ruku na mru wanzo ya lekeze ziloda honi ni kensi njiko santre nso tauharata bas ujo usiuha lale zendogo kazina kumjia namna ilazimani mweleze namna nitemna kiso ya jula mwa nitemna kiso yijohu zero kuzilawe ila hazi ya kanio ya iliwaze ula mwanavo ya mlaza angale mwanavo yende namna darasa vanoe kamrungo nzo towe darasa katuanza lunge ya ritmu ya juwa uandru ya warungo zao ya mungu tofanya wabetani wanika wanduko kwa tunelewa bufudo kasuri yenga mkosuri yendrungo zendo Ndo wandunrongo zaunga mina kalitezi njivani. Ngabo ya kantiba no ishile darasa direkti surie. Vua watu wa ishile udirekti. Ngabo ya kantiba no naenge na hazi. Gebido ni mvure ya diwa ze hazahe ya ishile. Ngabo ya kantiba no ulona ruku wanzo asiuhena usingizi. Ama wanzo ni mvure ze ruku yuzi timrenge. Ngabo ya kantiba no ihoya liungo utro waziri dimatena katra dimate. Jezi ya subuhi sange jau yuko ya liyo ya wasange fatige ya wanga nzoni shindeni mfureba hea ya repoze mbabu shihitwa ili ya tijuwewe lemewa na edarasa ngawa ulovanu wanzo ishile 2 minuti ngawa nzoni mvure ya ishile inurdeta na bala yenge na 7 minuti basi ngawa nzoni fanya ishile inurdeta ya wakina ukiri wanika mwrotoke lewe wanini mrongene haza hae yini mwrapo kumika njaporo kubali mrajalu ni kritika wanini mdoka fundi lezi jilifosurie iba nungo Kansi wewe ufanyi usiri waho wawoneka ujohonda nroa ili ranzi wewe. Mani kutu shamrabu, wafu doka siri wetu wazi darasa siri, hama hale, arumu muhadara na msiri. Bade kangami msua msiri na mjoto wa siri ya sampursa. Ekangami arumu muhadara mjoto wa siri ya sampursa. Charmu internet, tamko siri, nrongo zendo.
Nrongoze ndobi suriye 100%. Nwanzo wa siwe, nwanzo wa lale, nwanzo wa re, nwanzo je. Nwanzo zeti wanjie hoitwani la, lazima rende tartimu. Zenjie o wanyadam hoitwani. Ezo minja paru kanaje kamro nikiritike. Fundi usilagua jao, usilagua malambe, usilagua. Vanuini dedi ni nganzo rambeza suriye. Rije wakati rite wana nrongo. Rekalme situasyo. Rendeleza muhimu rizambi. Rije wakati rite mna nrongo. Rekalme situasyo. Ili o wanadam wansi pia ni mronre faida. Yede na mna darasa. Izo ni mrongene haza. Yabo mimi nsina unja mrulo. Ulowo, uo ngujwe haza. Sinena na nje mru doktori ndoma biyaba. Nwe doktori kutufanya suweri yende ujuo. Hafanyo pera soa hae, mgonzo wa relaxe, mguta huu. Yafira. Sinabe kabani doktori tuye pasuweri ye. Tuwa tuye blag. Yende ujuo. Hafanyo haza, hafanyo pera soa hae, lenuwasha yetu. Mgonzo ya reje yudwe zemfu. Hende mguta huu na haba na mrungu wa hae na uzina hula. Sinena mbe kabani utuye malade. No. Banu ula teka seti. No. Ula fanya opera soa hae, lenuwasha yetu. Mgorengu wa nare urepo hae. Yende ujuo haza hae na mnafata. Yusu sisi garju wao. Mimi kapunjue haze hangu. Amwanzo mrongozi wandu ilini wabimezi ito. Ipana mrongozi wandu wila ndo. Ino interneti. Wanu wandu waluma lehoni hao. Namzoni waeleze dini. Waelewe wansipi ya buwatu kufaizo. Amjuu nisamihi na rambe insha Allah. Insha Allah. Okaze minuti sangaze ndio za gise na rambe insha Allah. Na rambe insha Allah. Ni mambie ne yabili. Shanja wuna mwamba insha Allah. Mwanzo nino komantiri. Jemu ya mwamba insha Allah. Eka mnyezi mungu wabenze. Insha Allah. Eka mnyezi mungu wabenze. Ritsambe inshallah ya hanywani basi rabbi inshallah ya hany ne roho ritsike hamajuha haukajuha tsimwambia ni mnakiso wa hahe ukajuha abala mapesa akenda ya hulemba indo shindoni asenda hulema zitu mabazari ushindoni wakamrufundi hamparisa amba ejuha ngo ndahubi amba ukana vanu ngamwendo na hule stock yoda honi shahula zindu wala fundamba mruhamba insha Allah ikamwa benze si Allah elve juha nerve juha angema hasira amwambia insha Allah yatini ikamwa benze yatini tena hamba marketa zinivani za vani mfukoni hamba mapesa anga bano mposhoni zitu za marsh za bazar zinongizwa shinda alafungwa mbwari nambe insha Allah ikamwa benze ikamwa benze ende juha amwambia kashi ikamungu wabenze si Allah kilve ikafala tisina marke juhade wambu wabe ikafala tisina marke natole guwa insha Allah ikamungu wabenze ata wakati nito parao marke nito hula be mar vwa madhambi wii